kila mtu wako kwenye Facebook lakini anaitumia kufanya nini? Kila mtu wako na masaa 24 Mwenyezi Mungu ametupa. Wewe utatumia masaa yako kufanya nini? Hayo masaa ndio Biden ako nayo, ndio Uhuru ako nayo, ndio wewe uko nayo, ndio kila kiongozi yako na utayafanyia nini? Unaweza uka account kila saa ambayo uko nayo ulifanya nini? Kutoka asubuhi umefanya nini ambacho kitakumbukwa katika maisha yako na kinalingana na ile nia ambayo unataka kuiendea wewe mwenyewe. Kama hakiko, kiwache na ukisahau. Sio kupoteza tu wakati. Vijana wengi wanaharibu wakati baina ya ndoto yako na kile ambacho unakifanya leo kwa kusahau ni kipi ambacho kitakupeleka mbele.